Ni muendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea pale kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima, ambaye tunafahamu kuna taharuki kubwa zaidi ambayo iliweza kutokea tangia siku ya kuamkia jana, lakini pia kuanzia juzi alivyozungumza tu Askofu Gwajima mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna mtu ambaye anajua yuko wapi, na hakuna chochote kile ambacho ameweza kukitoa, iwe kwenye ukurasa wake au kwenye mitandao yake ya kijamii au kuzungumza labda na vyombo vya habari. Hajazungumza kitu chochote, kitu ambacho kimepelekea maswali mengi zaidi kwa watu na kusema kwamba waumini wake wenyewe wanasema kwamba yuko wapi Bishop, ameenda wapi, kwa sababu tangia usiku hajazungumza mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa sasa hivi. Wengi wakaonyesha wasiwasi wao, labda huenda ametekwa au amechukuliwa na polisi bila kuambiwa kwamba amepelekwa kituo gani au imekuwaje, mbona mpaka sasa hivi hajazungumza au hajaonekana. Hata wasaidizi wake hawajatoa chochote au hakuna tamko lolote lile ambalo limetolewa na kanisa hilo kuhusiana na kila ambacho kinaendelea. Lakini kwa mawazo kaida, pengine baada ya kauli ile ya polisi kusema kwamba wapo wanaenda kama ana uwezo wa kukata rufaa aweze kukata rufaa, akishamaliza kukata rufaa basi watasikiliza rufaa hiyo, alafu mwisho wa siku kanisa hilo litafunguliwa na ataendelea pia na kuendelea kuhudumia watu. Lakini wengi wametiwa au wamepata wasiwasi sana mkubwa wa kuuliza yuko wapi Askofu Gwajima, hata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia na katika taarifa mbalimbali kama katika dondoo, katika magazeti, vichwa mbalimbali vya habari vinauliza yuko wapi Gwajima. Mpaka sasa hivi hajulikani alipo na hakuna mtu yeyote mwenye taarifa zake kwamba Askofu Gwajima yuko sehemu fulani, baada ya ile siku ya juzi kutamka na kusema kwamba amevamiwa na kuna watu ambao wanadhaniwa kuwa ni polisi wamekuja kanisani kwake. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza yeye mwenyewe hajatoka hadharani, lakini hata wasaidizi wake na wale maaskofu ambao walikuwa nao kwa siku ya juzi hawajatoa taarifa yoyote ile kuhusiana na wapi Gwajima sasa hivi yupo. Lakini pia mustakabali wa wale ambao waliweza kukamatwa kwa siku ya juzi kwenye lile tukio usiku wa kuamkia jana, mpaka sasa hivi wenyewe hakuna mtu mwenye taarifa nao, pengine labda wameachiliwa au hawajaachiliwa au ni nini hasa ambacho kinaendelea katika baada ya kukamatwa pale, hakuna anayefahamu. Lakini hakuna pia ambaye anafahamu pia mchungaji wao yuko wapi, na hilo limekuwa ni swali kubwa zaidi ambalo limekuwa likiulizwa kila mara na kila mtu anatamani kufahamu kwamba Gwajima sasa hivi yuko wapi na hali yake itakuwa vipi na atakuwa wapi, yuko Dar es Salaam au yuko Tanzania au yuko nje ya mipaka Tanzania, yuko wapi na kwa nini hajazungumza chochote. Mawakili wake nilikuwa ninasikiliza moja miongoni mwa mawakili wakasema wako tayari kulivalia njuga ili swala kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na wengi wanasema kwamba kanisa lisingefungwa, lakini kama Gwajima alikosea angeadhibiwa yeye kama yeye na maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini swali ni kubwa linauliza Gwajima yuko wapi na kwa nini ameamua kukaa kimya, na kwa nini mpaka sasa hivi hakuna tamko lolote kutoka kwa uongozi, pengine ni wasaidizi wa Gwajima au wengine hawajatoa tamko lolote. Unafikiri kwa sababu gani? Na Gwajima yuko wapi? Je, yuko salama, yuko raiani au yuko wapi kwa unavyofahamu na unavyofikiria? Kwa sababu mimi sifahamu na hakuna taarifa yoyote ambayo tumeipata sisi kama chombo cha habari kuambiwa kwamba Gwajima yupo, lakini na waumini wenyewe wamekataa kuzungumza. Unafikiri Josephat Gwajima, askofu wa kanisa na mwanzilishi wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lina matawi yake karibia mikoa yote ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, yuko wapi? Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesubscribe channel yetu ya Mubasha TV. Na leo msanii wetu tunamzungumzia ndio huyu hapa.